sababu waislamu wako kwenye shida, waislamu wako kwenye kurba, kila moja ana yake na kila moja mpaka uko tayari hata kukata tamaa, asema kwa nini mimi tu, kwa nini mimi tu nisumbuke, kwa nini mimi tu nione njaa, kwa nini mimi tu nipate maradhi, kwa nini mimi tu watoto wangu wafe, kwa nini mimi tu nipate taabu na maadui kwa huku na huku. Mara zingine hii dunia ya kushika, ad-dunya sijnul mu'mini wa jannatul kafir. Ukiwa kwenye dunia na wewe ni mu'min, ujue uko kwenye shida, ujue uko kwenye taabu, na hapa yaangaliwa subra yako imefika wapi, hapa yaangaliwa wewe utasubiri kiasi gani. Lakini mfano mema ni Al-Habibu Al-Mustafa sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam.